Yes. Naitwa Athmani Mtinda, director wa Mkojani, lakini pia ni presenter wa kipindi hiki bora kabisa. Leo tuko hapa mitaa ya Mwembeyanga. Kama unavyoona mbele yangu niko na msanii mzuri kabisa wa Singeli. Mwenye atasema jina lake ni nani? Kabisa, Balaa MC hapa 26 kipaji. Balaa MC 26, design kama yuapo. Hapa tupo katika event inaitwa Chanjo ndo mpango, imeandaliwa na Wasafi Jogging Club ya huku usawa wa Temeke. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuona ambavyo wananchi wa Tanzania wana support kiasi gani mambo ya chanjo ya COVID-19. Bwana Balaa, unajisikiaje kualikwa katika hii event? Kwanza kabisa mimi nashukuru kwa nafasi hii na najisikia vizuri kwa sababu sisi wote ni vijana na mimi ni kijana kama muhamasishaji, na ambapo tumekuja hapa kwenye jambo hili tunahamasisha vijana wote tupate chanjo kwa sababu unajua afya ni bora katika miili yetu, unajua. Kwa hiyo chanjo ni muhimu, kama ingekuwa labda ile chanjo mbaya tusingeletewa, lakini mpaka tumeletewa basi ina maana kwamba ni kitu kizuri na kitatusaidia sisi wenyewe. Kwa hiyo ndo hapa tumekutana kama vijana na tutahamasishana. Kwa hiyo mimi nimejisikia vizuri sana, ni jambo zuri sana hili. Haya, mpenzi mtazamaji, kama wanavyoweza kumsikia Balaa MC anasema kwamba yeye ni mmoja kati ya wasanii vijana na kuna jukumu zito kabisa la sisi kama wananchi wa Tanzania, vijana kwa wazee, kupeana elimu kuhusiana na hili janga la corona. Lakini leo ikiwa ni fursa nzuri kabisa ya kila mmoja wetu apate elimu na aweze kuchanja hii chanjo ya corona. Pamoja na mambo mengine, umejiandaje kwa ajili ya kuperform hapo kwenye stage na kutoa ujumbe kwa mashabiki zako? Kwanza kabisa mimi nimejiandaa vizuri kwa sababu mashabiki zangu wenyewe wanajua kabisa kwamba si waangushagi siku zote. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vizuri na wategemee makubwa kwa sababu ni kitambo sana sijaonana nao mashabiki zangu hapa ndizi hapa. Kwa hiyo leo hii nipo hapa wajiandae tu kwa makubwa, na show itakuwa nzuri na itakuwa kali. Kwa hiyo sio kucheza tu, pia tutaelimishana katika performance hiyo, tutaelimishana, sio kucheza. Fresh kabisa. Jamani, mimi kwa rekodi ambayo naelewa ni kwamba Balaa MC ni mtoto wa Temeke, uongo? Kabisa kabisa, ya ndo maisha yangu yote hapo kutemeke Mbagala, kote ndo nyumbani huko. Lakini mimi ni mzaliwa wa Mabibo, nimekulia Tabata, lakini kimaisha sasa hivi ndo niko Mbagala na Temeke. Na hata mziki wangu hiyo ngoma nakuja nimetoa nipo huko huko Mbagala Temeke. Asante sana. Basi nafikiri muda si mrefu tutaona performance yako Balaa MC kwenye stage. Mimi I wish kwamba wewe ni mtu mkubwa sana kwenye performance, na mwisho wa siku ahadi yako kwa mashabiki leo hapo kwenye stage ni nini? Ahadi yangu tu ni kuambia kwamba wajiandae kwa nyimbo nzuri, tungo nzuri, kwa kujifunza na kujielimisha na kuburudika pia. Pamoja sana, shout out kwa Balaa MC. Thanks a lot brother. Mungu akubariki kwenye stage. Tutoe elimu kuhusu masuala ya chanjo ya corona, si ndio? Kabisa, shukrani sana. Pamoja.